Kwa jina naitwa Emma Kimambo, ni mweka hazina kanda ya kaskazini yenye mikoa minne: Manyara, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Tanga. Pia nimewahi kuwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Arusha. Pia nimewahi kuwa katibu wa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Godbless Lema. Pia nimewahi kuwa mwenyekiti wa kata ya Muivaro. Ni huzuni na ni mambo yanayotia hasira na uchungu kuona yale ambayo tumeyajenga kwa miaka mingi yanatufikisha hapa kwa chama changu. Sio maamuzi mazuri wala sio maamuzi ya kufurahia, lakini imetubidi na inatulazimu kufanya hivi. Nina sababu ambazo zimenipelekea leo hii kutoka hadharani na kuweza kusema sina muda tena wala sina maisha tena ya kuweza kuishi ndani ya chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 niliweza kupokea barua kutoka ndani ya tawi langu likinitaka nikajieleze kwa nini mimi ni mmoja wapo wa G55. Kinyume kabisa na katiba, kinyume kabisa na utaratibu na kanuni tulizojiwekea. Nilimsihi kiongozi wa tawi, kama anaona nimekosea sehemu yoyote, nimeenda kinyume na katiba, malalamiko hayo ayapeleke kwenye ngazi yangu husika ya nidhamu. Nilimpigia katibu wangu wa kanda, nikamtumia barua ile, nikamtumia pia mwenyekiti wangu wa kanda barua ile, lakini hakuna kilichofanyika. Mbali zaidi, tarehe 25 nikapokea barua nyingine ya kunitaka kwamba nieleze kwa nini barua niliyoipokea tarehe 24 nimeisambaza kwenye mitandao ya kijamii, ingali sio kweli. Ikiwa barua hiyo imewatag katibu wa kata, katibu wa jimbo, katibu wa kanda, katibu wa mkoa, lakini nikaonekana tena mimi mwenyewe ile barua nimeisambaza, ingali sio kweli. Tumekuwa tukiandamwa katika chuki ambayo inatufanya tuonekane sisi sio familia ya Chadema tena, kitu ambacho muasisi na mtangulizi wa chama cha demokrasia Mheshimiwa Freeman Mbowe hakutufunza hivyo. Aliweza kutufunza kwenye misingi ya upendo, ushikamano na kufarijiana, hata pale ambapo tunapitia magumu, hata pale ambapo mtu anakushauri kitu ambacho wewe mwenyewe hukipendi. Lakini leo hii tuko kwenye taasisi ambayo ni ya kufitiniana, ya kujazana chuki, ya kubaguana na ya kuona kwamba sisi sio familia tena. Mheshimiwa Lema amekuwa mwasisi wa kufukuza watu kwa sababu ndio aliyesababisha Innocent Kisanyage aliyekuwa katibu wa jimbo la Arusha mjini kuondoka na kukihama chama. Mheshimiwa Godbless Lema aliweza kusababisha Mheshimiwa Ali Bananga kuondoka ndani ya chama hiki na kwenda kwenye chama kingine pasipo kujua kwamba chama hiki kinapata madhila au madhara unapopunguza wanachama badala ya kuwaongeza. Mheshimiwa Godbless Lema ameonekana pia kwenye vyombo vya habari akiwa anatoa mamlaka kwamba ikiwepo watu wengine wafukuzwe kabisa wanachama, akiwepo aliyekuwa mgombea wa jimbo la Arusha mjini Boniface Kimario. Haya ni mambo ya kuudhi. Tabia hii tunaona bado yuko nayo. Sio mtu wa kuunganisha chama, bali ni mtu wa kukitawanya chama. Leo hii tunaona vijana pia ambao wako nao kama mahinyila, badala ya kuwafundisha maana ya uongozi, maana ya kuwa kiongozi mzuri, leo hii wanapanda majukwani na kumtukana Mheshimiwa Freeman Mbowe, kitu ambacho kwa sisi vijana tunatakiwa kukikemea na kujifunza kwa watangulizi wetu. Haya ni mambo ambayo yanaudhi sana. Hivyo mimi kama Emma Kimambo niliyekuwa mwenyekiti mstaafu wa vijana na niliyekuwa mweka hazina wa kanda kaskazini, nimeamua kuacha vyote. Nimeamua kuachana na cheo nilichokuwa nacho na kuweza kusimama kutetea wananchi pasipokuwa na chama. Niko tayari kupambana
kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, nikiwa nje ya chama cha siasa, nikiwa nje ya Chadema, na nipo tayari kwa namna yoyote na kwa gharama yote, na hata kuwapambania wale ambao tunaona wananyimwa haki zao za kimsingi na kunyimwa haki yao ya kisiasa. Najua yako mengi yataendelea, najua tutatukanwa sana, lakini hatuogopi. Wametutukana vya kutosha, wamedhalilisha familia zetu vya kutosha, kisa tu kuweza kukishauri chama kiingie kwenye uchaguzi. Leo Chadema imepoteza mwelekeo na sifa mahususi ya kuweza kupigania dola na kuweza kususia uchaguzi na kujitenga na uchaguzi. Leo hii mimi ni mwanachama wa kawaida na niko tayari kwa lolote. Asanteni sana.